Nimemfuata Sabi. Nimemkuta. Wewe nani yake? Okay, akipatikana utanjua mimi nani. Unamjua Soweto? Mama, nimepata mchumba. Sitaweza kuruhusu kwa mwaga damu ya mtu mwingine yoyote. Chumu, nitakuzuia. Mimi naitwa Jumanne. Na katika kijiji hiki nimeletwa na mpenzi wangu. Anaitwa Sabi. Sabi? Sabi. Nimekuja na kaka yangu kwa ajili ya kuja kumtolea mahari. Jangani. Kwa nini mpo wako Sabi anataka kuleta matatizo makubwa kwenye kijiji? Najisikia jinsi ya kusaidia. Lakini mpo wako amebeba damu mbaya kwenye mwili wake. Najua unaenjoy filamu hii. Kwa majina naitwa Adam Leo. Karibu sana ewe mwanafamilia mpya katika chaneli yetu ya Adam Leo Studios. Lakini kabla hujaendelea, hakikisha unafanya kitu kimoja cha muhimu sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno hilo la subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata ujumbe kila tunapoweka filamu mpya na uweze kutazama na kuburudika pia. Unaweza kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa jina la Adam Leo TZ pamoja na Facebook kwa jina la Adam Leo. Njoo kule tuweze kupiga story kwa pamoja. Endelea kuenjoy. Koba mwanangu. Na mama. Unajua dadako anataka kuleta maafa katika familia yetu. Kivipi? Nahisi amepata mwanaume na anataka kuingia naye kwenye mahusiano. Nalijua hilo mama. Ila kwa sasa utanisamehe. Kwa sababu sitohitaji kusimama upande wa familia. Nitasimama upande wa watu wengine. Kivipi? Ni kweli umetulia mama. Mpaka hapa tulipofikia. Lakini kuna kitu ambacho hujui kuhusu sisi watoto wako. Kitu gani hiko? Mungu wangu. Hivi nimekosea nini? Na ni mitani gani ambayo inanikuta mimi? Mke wangu amenikimbia. Kazi pia imekuwa ngumu kupata. Hao ni jinyonge. Lakini kinyonge sio switch la matatizo yangu. Oh, karibu. Sante. Karibu sana. Sante, habari kaka? Salama, vipi hali? Nzuri. Ah, karibu bwana. Tupo hapa tunapunga upepo kidogo. Karibu. Samahani. Mimi naitwa Kado, natokea Dar es Salaam. Ni mgeni kidogo kwenye hiki kijiji. Nimekuja kumtafuta mtu mmoja hivi. Sasa sijajua. Manake nilipofika nimejaribu kutafuta tafuta lakini nikasina wenyeji. Samahani, sijui unaweza kunisaidia? Anaitwa nani? Anaitwa Sabi. Sabi, yukoje yukoje? Dada moja hivi mrefu, mwembamba, mweupe mweupe hivi maji ya kunde. Na aliniambia kwamba anaishi hapa Vikuruti. Hii si ndio Vikuruti? Hii ni Vikuruti. Hapa hapa Vikuruti. Lakini sasa Vikuruti ni kubwa sana na ina vitongoji vingi mno. Kuna Kitungwa, kuna Bokoboko na kuna Kinole. Na ukizukenda chini hapo kidogo kuna Buyoni. Ndio maana nikauliza kwamba yeye amekwambia kwamba anaishi kitongoji gani. Kile nini kati ya bahari nilizani ya mabanda kumbe ya mabati kesho kutwa nitakwenda nikamlole mama. Ile nyimbo ya kwanza mmesema mjii maana yake. Na ije. Hatujui. Nini bado? Hamstahili kupewa mke. Mjomba.
Kwa nini unasema hivyo? Mmekamilika kiume. Sio kimume. Samani, unajua unatuchanganya sana. Ni nini ambacho unamaanisha? Mmeenda jando nyinyi? Jando? Utakijua tu. Muda sahihi ukifika. Chum chum mwanangu. Unajijua wewe ni mkosi. Kwa nini unataka kuiadhibu familia yetu? Mwanangu. Naomba ulifanyie kazi. Usiwaze mama. Nitalipambania. Yaani kusema kweli kaka, katika hivyo vitongoji ulizonitajia hakuna hata sehemu moja naifahamu. Mimi ni mgeni hapa, nimekuja kumtafuta, ndo kama hivyo natafuta wenyeji. Samahani. Hivi hakuna mtu ambaye ni mwenyeji ambaye anaweza akawa namfahamu pengine katika hivi vitongoji ulivyovitaja ambaye anaweza kunisaidia? Hapo. Nimekumbuka. Kuna jamaa yangu mmoja hivi, kazi yake ilikuwa ni kusambaza maziwa. Ina maana yeye anajuana na watu wengi sana na amezunguka maeneo mengi sana. Huyo naisi anaweza kukusaidia tatizo lako. Oh, nitashukuru sana kaka kwa sababu huyo mtu ni muhimu sana nionane naye. Na anapoishi sio mbali sana kutoka hapa, ni mtaa pili tu. Hivi ulisema kwamba unaishi Dar es Salaam gani? Mimi natokea Tabata Barakuda. Tabata Barakuda. Eh. I see. Najua pia mimi nishaye kuishi pale. Ha. Kwa sababu ile Barakuda ukizunguka nyuma kidogo unatokea Mwenge. Na ukienda mbele, yani kutoka mtaa kwanza wa pili unatokea Tegeta. Na ukirudi nyuma kidogo unakutana Mbezi. Nimeishi sana mitaa ile bwana. Yaani nimeishi na nina jamaa wengi sana na ndugu wengi sana yani. Na pale pale Barakuda pale kuna duka moja inaitwa Kariakoo. Linauza simenti nyingi, vitu vingi sana vya jumla. Pale mimi nilikuwa nashinda sana pale, muda mwingi sana nikuta pale. Umeona? Kwa hiyo yani mimi maeneo yale kwa ujumla ni mzoefu na najua sana mitaa mingi. Sawa sawa kaka. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu na wote tunatoka mtaa mmoja. Haina shida, mimi nitakusaidia kwa moyo mmoja kaka. I say utakuwa umenisaidia sana. Eh. Naonyesha kabisa zaidi kwamba Dar es Salaam ni mwenyeji sana. Sasa kaka, una hata shilingi 1600 hapo unisaidie, maana ni ngumu sana ndugu yako. 1600? Eh. Hapana, sina. Hauna. Sasa uliwezaje kutoka Dar mpaka hapa? Niliomba lift kwenye gari la ng'ombe. Basi ndugu yangu. Twende nipeleke. Asante. Hapana. Natakiwa niwapeleke jandoni. Kwa sababu wa kupewa mafunzo jinsi gani ya kuishi na mwanamke. Kwani kuna mafunzo gani ya kuishi na mke? Hivi unajua kazi gani ya mwanamke pindi anapolewa kwenda kwa mume? Si zile zile tu za kila siku. Kufua, kuosha vyombo, kupika na kunipatia mimi tendo pale ninapokuwa na mhitaji. Mwanamke anapolewa kwenda kwa mumewe, kazi yake ni moja. Ni kumpa nyumba tu mumewe, sio kitu kingine chochote. Na anapopata mtoto ili aweze kumlea, wewe mwanamume unatakiwa umlipe. Jumanne, umemwelewa? Aisemi nimeshindwa kumwelewa kabisa yani. Hivi ni muonge mwanamke. Nikishamaliza kumuonga niende nikamtolee mahari, nimuoe na bado nije kumlipa ile nilile mtoto wangu? Huo ujinga sifanyi mimi. Au anataka tuendelee kubaki tu huku kijijini? Kwenda huko. Usiniharibie furaha yangu. Sifanyi ujinga huo mimi. Mganga, si tumekuja. Rafiki yangu hapa ameachwa. Ndiyo mganga. Nilikuwa na mpenzi wangu. Nampenda sana.
ila ameniacha kwa sababu ya msichana mmoja tu. Ametoka Dar es Salaam. Ghafla tu amenifukuza nyumbani kwake na kunitimua kuniambia nitaki tena. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga. Mwanangu chile pokoroko, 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 mwanangu chile pokoroko. Haya, hilo limeisha. Nataka tumfanyeje? Au tumuue? Hapana, usiue mganga. Nikuwa naomba tumtie uchizi, ikiwezekana sipone kabisa. Wewe, hivi una akili wewe? Kono na leo unavyokuja kwangu unalia, si ndivyo? Mganga, fanya unachokiweza. Sawa, hakuna shida. We tukachume mti ule. Dawa. Tukachume mti ule. Dawa. Tufate mti ule. Dawa. Ni nani anapokea? Sasa basi. Dawa hii na hayo majani nitakiwa mkatwange. Muhakikishe anawekewa kwenye chai au maji ili yani. Ni nani wewe? Huyo mlokuja kumfanyia dawa au cheese? Mganga, lakini mimi sipo karibu naye. Nitampataje? Niachie mimi, nitalimaliza. Asante mganga. We mchawi nduguyo, ndugu yako. Mchawi nduguyo, ndugu yako. Mchawi nduguyo, ndugu yako. Mchawi nduguyo, ndugu yako. E, mizimu ya bibi. Mizimu ya marupombo. Mizimu ya ndende. Mizimu ya kilwa, ya makungu. Naombeni mnisaidie. Nimekuja mbali zenu, nahitaji msaada wenu. Mmeshachukua wanaume zangu wengi sana. Ila naombeni huyu mwanaume wa sasa mniachie. Nyie ndio mlinipa nguvu bila mtu yote kujua. Basi naombeni mnisaidie pia. Na mimi nina shida. Nilifanya kila ninachokitaka. Na mimi naombeni mnisaidie hili. Nina malengo naye. Nataka anioe. Naombeni mnisaidie kwa hili. Familia yangu sijapata matatizo yote yale. Wala hiki kijiji kisikapata maafa kwa ajili yangu. Natumai mtasikia na mtanisaidia kwa hili. Bongo. Hodi. Hodi. Nani? Mimi hapa Kodo. Oh. Eh. Hey. Karibu, nakuja. Ah. Oh. Na Kodo. Eh, hey, bwana kaka. Karibu. Size bwana. Ah, safi, ali vipi? Safi. Karibu. Karibu. Asante sana. Ndio. Bwana kaka huyu ni mgeni. Ametokea mjini. Si ndio? Eh, ndio kaka anatokea mjini. Eh. Hey. Sasa kuna mtu anamtafuta lakini huyo mtu mimi simfahamu. Ila kwa sababu wewe umezunguka vijiji vingi sana na unafanyana na watu wengi sana, naamini kwamba utaweza kumsaidia. Sawa. Karibu ndugu yangu. Asante sana. Sasa mimi kuna wazo nataka nikushirikishe. Mimi binafsi bwana nimechoka kukaa kwenye kijiji. Mimi nataka tuondoke nyumbani. Leo ya, kama nakumbuka vizuri, siku ya kwanza tulipofika kwenye hiki kijiji, mimi nilikwambia kwamba hii sio sehemu ya kukaa. Lakini ulinikatalia na kusema kwamba tushiriki mambo ya mila. Unaona sasa?
unajua kila siku zinavyozidi kwenda mimi nakaa tunapoteza muda tu, afu kuna vitu vingi sana tumeviacha kwa ajili ya kuvifanya. Kwa hiyo mimi nataka tuondoke tu. Ulichokifikiria ni kitu sahihi. Afu ndio kuzingatia huko shughuli zetu za pesa zote zimesimama. Na nikuangalia familia Sabi. Naona kama hawana mpango na pesa yetu. Wazo la kuondoka ni wazo zuri sana. Ila mimi bado nina kipengele. Ah, samahani. Naweza kupata maji ya kunywa? Bila samani, umepata. Hodo, nadhani ushamfikisha mgeni. Unajua watoto wa mjini hawa. Sawa, unajua huku kibiashara biashara na wengine tutasaidiana. Kwa hiyo wewe naona uendelee na shughuli zako, mimi nitamalizana naye. Basi haina shida kaka, mimi acha niende. Ah, ndugu yangu. Ndio kaka. Hii ni sehemu salama kabisa kwako. Na mimi natona mtafuta tutaweza kumpata. Nashukuru sana. Mimi acha niende, kama bado utaendelea kuwepo basi nitakuja nikuone. Sawa, asante sana. Ah jamani, kwa elini. Safari njema. Ah sawa. Kwa kuchukulia. Ah asante. Kipengele. Kipengele gani huku kijijini ndugu yangu? Kuna mbu. Kuna miti ndugu yangu. Kama unakumbuka vizuri, nilikwambia kuna mwanamke nimempata. Ah! Blaza. Yaani bado tu hujamtoa akilini? Sasa namtoaje? Wewe mwanamke hujamweka. Kwa sababu mwanamke uliyomtoa kilini mwako, lazima umweke kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwanza mpaka nitakapo kutana naye kimwili ndio tumkimbie. Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo maliza kikipengele chako. Zeni tuondoke cha. Nishachoka kwa sababu sielewi kabisa. Loja mimi mjomba wake Sabi ananichanganya sana. Kama twende jandoni. Yaani sisi na ukubwa huu tukafundisha jinsi ya kuishi na wanawake zetu. Yaani unakuja kunifundisha kuishi na mwanamke sasa. Wanawake wangapi tumekaa nao? Pika pakua. Na ukizingatia sisi hatujai kufanywaga hayo mambo. Kwanza tujai kuyasikia. Mimi kwanza tamba swala la mila siyajui. Mila ni mambo ya kishirikina, shirikina, tu mambo ya mizimu mizimu na uchawi. Alafu watakuwa ni wachawi hawa, eh? Aende zake huko. Asiniharibie furaha yangu. Shoga yangu, abe. Yenu unavyoniona hapa mwenzako, nimechanganyikiwa. Kwa nini? Yaani kwenye ile mipango yote niloipanga, hakuna hata huo uliofanikiwa. Alafu isitoshe, siku zinazidi kwenda. Na kama siku zinazidi kwenda, tumbo nalo linazidi kukua. Hata sielewi nafanyaje. Na ndo maana nikakuita hapa rafiki yangu. Mimi niliongea na babu. Na babu kaniambia hivi, kuna vita kubwa inakuja hapo mbele. Vita? Ndiyo. Na suluhisho ya matatizo yako wewe ni kusema ukweli na si vingine. Ukweli. Wewe ulikuwa na kiu sana. Sana kaka. Inatosha kaka. Inatosha, eh? Asante sana.
Ndiyo, ndiyo. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Kado, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kumtafuta mpenzi wangu. Nilikuwa naishi naye kule Dar es Salaam. Ko alipata mimba akawa amekuja huko kijijini kwao. Na nilivyoulizia kule nikaambiwa kwamba amekuja kijijini kwao Vikuruti. Kado, Vikuruti ni kubwa sana. Na vitongoji vingi. Sitakishari. Ndoro Mwero. Kado bibi. Umakondeni. Mungindoni chini. Sijui kitongoji gani unachokijua hapo alichofikia mpenzi wako. Ndio. Nitaanzaje kusema ukweli? Wakati hili swala mimi nimejitahidi sana kulificha. Tena nimejitahidi sana. Kiukweli hamna jinsi shoga yangu. Inabidi tu useme ukweli ili uepukane na haya matatizo. Mnielewa kipenzi? Sawa. Kaka, kusema kweli kati ya vijiji vyote hivyo ulivyonitajia, hakuna hata kimoja ninachokijua. Kwa sababu hata hapa Vikuruti kwenye mimi ni mgeni. Mimi nilivyoelekezwa kule kwamba amekuja kijijini kwao Vikuruti. Na ndio nimekuja kumtafuta hivyo. Sasa Vikuruti na ukubwa wake huu, mimi nitakusaidiaje? Una hata kitongoji kimoja unachokijua wewe? Huyo mpenzi wako anaitwa nani? Anaitwa Sabi.